kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini. Atupotezi muda hapa. Tunaenda Salulizi. Where is Salulizi? Salulizi. I need you kwenye jukwaa. Bwana mchizi yuko kitambo hapa tuna pamoja naye. Toka mapema sana au sio? Bwana Salulizi. Siongee mimi, ongea wewe au sio? Kofia hii muione. Jijio Salulizi. Baobab Cypher. Yeah. Yo, mebuka sababu na maswali, mebuka jibwabu, nuluba jitabu, vesikali kautumba jimabu. Salamu sifike kote kwa mjomba bibi na babu, Wasanii ya wana flavor tizeno kweni jishabu. Bila kuchoka hii nafanya, ijai mesanuka yani, kama kiona ni ize wefanya. Pia tunapofoka tunakanya, na hata kikinuka usulize nani kanya. Wekanya gia, ubadirifu dolo wafiche wa adirifu. Soni kwa minifu, wano usafiche wa alibifu. Kote na pita bila. Like a drop, could in the seashore, bring your best kick, and make with your rap, who have a seashore check it. And your tetisa could be the teacher, cause how can we kiss a coffee? Could be the teacher way by way, to the casa day by day. South Yokulia, more than the NIA. Then only Tampa Long began to come a super for your feet. What in the Wampas Kanza can do? Could you believe you're not wish for fairly kiss your human? Upa Gao, let a key will be like kiss a hand of key will kiss aloud. Could you be Pampa Yoruku had to be Lima Slaw and Chaka. On the chunk of book, chunk of power, chunk of lowry. Yo, the speed pop, fuck a big pop on the key, fuck a big vibe, give me the loot, get money and who shot ya? Oh, mafia, set the ocean top, keep out the blood, and I got the skunk and the butter, start and the bagaiza. Not to sue it up, but he keeps shielding a survivor. Who will pursue a sick inch of finger, yama wiser. Feel to me, a pesa, come a female, yana likuwa, drivers in Chicago, suka, keep a finger, yeah, my head is a point. Victory is mine, I let the favor 9-6, kizaz, it's a 6, nana ga, my rhyme to play. Nani in the stage table, skills come a jam, Mr. J, on your timetable. Rapper waki sasa, kila simple, na jidai. Kama baba kwa kishasa Polingo na ngai na kichacha kwa mechacha Taku fatwa hawafai kacha kwa mechacha Hawa nyabata maslai sasa Acheni udwazi unini kamini mechanganya mapezi Na kazi mwisho kuzini kazini Na ungia nisikike sani numulike nini Kasoro kwa tunigiza Sini mulike mimi kumu kupata jawabu Nijabu hamso magi mnaonekana dama Kiza mifumo ya unyanyanyi kwenye mziki Na tefanya nungu kuwa na unyanyi Na hili mwaki mechane chido chuu Yo, na jumbo na bugi Kasumba nyingi kusuni na muda haurudi Wakuda na katisha mudi Gani pepita kwenye makari Suwezi kusite kwenye undungi Kwele ukimbungo na vuna uwezi kupichwa na udi Sifate nyayo kama njia haujiwezi Usifanya minye yushe kwa kusikizi ya kilevi Na wame kwa ni mzigo So na mana misu mebi stale yao Kwa ingine ni kielo huo ni ushenzi Na wawinda laia na mari zao Unasema na walinda laia na mari zao Unapawati pia laia Na kuwa netari kwa Kipi chakuwa kinga na sheria Soka wao still bado tuna head This is fake, big mistake Nipalo lipo disrespect In this case Unapuzwa mpuzi Lose or the losing No excuse in this place Machenda tape Salish kwa kunega yui Mesha mtanange wato naish kwa mikeka Naish kwa viweka Nototo Yungu kuni ukoko Ukoko Unaish kwa kuweka Izo itikadi Nujinga na ushamba samuda No tano yadi, usipa na uyanga Umingwa na umwamba, so kupaishwa kulushwa Kipenda kupandishwa, usichukie kushushwa Na balitaya, tapoka, ukuku Unengia dane maya na unatoka Kuku, nalenga target, shotgun Mitutu, mnapenda sana kulinax Ini mustani ya ukuku Baobab Cypher Ini Baobab Cypher Tunza shima lopo lopo tunza kinyo Sobna linda tumatawi Masao kutunza shima nite
Salome nazi kwa zisarufi Zitaji majini na vyogandisha hisaluji Natamia yusho na nyeyushe katheluji Tumekausha hatu wachilowa tatheluzi Yebo misoto ipo Kinja na mbundi soko lipo Amugana toto zito chakulala koko liko Kupata shindelena ni gazi Chema piano swezi kutetema kwenye chizazi Chema piano Nadunga sindano kweli bomba la michano Meditation, dedication Kijano wama kamo spit a long time Still speed song rhyme Switch flow bila bata still nipo Baobab Cypher Salolize GG Oi, Salolize Ebona Salolize Unataka upige biti moja ya mwisho Ebona malizie biti moja ya mwisho Hata kitambo isha kuwa supi Kachenche mau yuzi tangia nikiwa skupi Takunja bitch mita yuji Katunga line za kukunja beat Za kupakua kwenye tubi Haisha drone fina blipuke tekesha bonds Kafes kwenye game naenda kama El Capone Hata nkipinyo mshindo shingai kimethalon Na walewesha kwa mitingo kadawa ye methadone Napenda dem kicheche Anenda kama kuku zikiku sana nicheche Anenda kama zuchu Nilivyo mpolo utasema siri yunifu kwenye kundi la ujiwa Inenda kama siyu njitu Unanda wazi Dome zidisha ushamba wazi Uskeke sala sala kwa mana unyanja kazi Tukusha tukivesha mivesho Kesha rikesho Kisha onyesha uwepo kwenye Hiyo biashara Komesha komesho Nipa mbashara stianya kwenyesha unyesho Nana wana bimba bimba AP Mina pigia kazi Nenda kama tinga tinga JP Now they invest down Nenda kama blue green Wakiungana kama NATO Nenda kama Putin Badisha bendera tuki Nukishe, tunifiti, get the hell out Wasilipize, wakisiti, fella, fella Wajisalimishe, wali kwiti Ishu ya masela, zishilikishwe, shilikishi Jie, jie Jie Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini